Kikosi cha Young Africans kikosi cha msimu huu cha Young Africans na cha msimu uliopita kina utofauti gani? Moja kati ya sababu ambazo zinasababisha swali hili liweze kuulizwa ni kutokana na performance ya msimu huu pamoja na namna uchezaji kunako kikosi cha Young Africans. Kila mmoja anaweza akazungumza la kwake namna ambavyo yeye anatazama kuhusiana na hili. Tunazungumza, tunasema Young Africans ya msimu uliopita ambayo ikiwa na upiga mwingi ikiwa uwanjani, lakini pia matokeo yalikuwa ni makubwa zaidi, sio ushindi mwembamba. Ushindi wa nguvu ulikuwa ukihusika kwa asilimia kubwa kunako kikosi cha Young Africans, lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti. Performance ya timu imeshuka, lakini pia ushindi mwembamba ukihusika kwa kiasi kikubwa kunako kikosi cha Young Africans. Kocha Miguel Gamondi yeye aliweka wazi nini msimamo wake kuhusiana na hili linaloendelea Young Africans, kuhusiana na ushindi mwembamba, lakini pia kuhusiana na namna kikosi chake kinacheza. Yeye alizungumza cha muhimu kikubwa kunako kikosi cha Yanga anachokihitaji sasa hivi kocha Miguel Gamondi, yeye alivyozungumza, ni alama tatu muhimu katika mechi ambazo anaweza kuzicheza. Lakini katika hilo tunazungumza ya kwamba kocha Miguel Gamondi amefanikiwa katika hilo kwa sababu hadi sasa hivi Young Africans wamecheza michezo saba na yote wameweza kuondoka na alama tatu muhimu katika hiyo michezo, lakini kubwa zaidi wameonekana kuwa vyema zaidi katika eneo lao la ulinzi, wakishinda wakitoka na clean sheet katika michezo yote hiyo saba ya ligi kuu soka Tanzania bara, clean sheet sita za Jiguidiara, lakini clean sheet moja ya Komeni Abubakari Komeni kunako kikosi cha Young Africans. Hivyo kila mmoja na mtazamo wake kuhusiana na kikosi hiki na kikosi cha msimu uliopita. Kuna namna ambavyo watu wanatamani kushuhudia, ndio maana kocha Gamondi alizungumza na kuweka wazi anafahamu ya kweli kwamba mashabiki wengi wanahitaji kushuhudia mpira wa maana, lakini sio mpira tu, wanatamani kushuhudia magoli mengi kunako michezo ambao wanacheza. Lakini yeye kwa upande wake anaweka wazi na kuwasii waendelee kufuatilia kwa sababu wanachokihitaji sasa hivi ni alama tatu muhimu katika michezo ambayo wanacheza. Kuna vitu ambavyo vimebadilika kunako kikosi cha Yanga, hasa maingizo mapya, dirisha kubwa la usajili ambao hawakuwepo msimu uliopita, hivyo huenda inaweza pia ikawa ni sababu ya mfumo kubadilika kutoka msimu uliopita, mfumo uliopita wa msimu uliopita, lakini mfumo huu wa sasa hivi ambapo tunashuhudia wachezaji wapya kunako kikosi cha Young Africans huenda pia ndio sababu. Wewe tupe maoni yako kuhusiana na hili. Unadhani kikosi cha Young Africans cha msimu huu na msimu uliopita kina utofauti gani? Kwa upande wako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.